ni kibarua ni tonge. Mina wewe tu yaite sawa mambo yetu yaende. Unasemaje baby? Umeisikia. Kwanza kanilete begi. Nataka niwahi kule usije kunichelewesha bure bure. Kutoka kwako ni alfajiri. Kurudi usiku siri siri. Humu tunaishi wawili ama unaishi peke yako? Aya nakaa chini, unachomaanisha ndio nataka nielewe. Mimi najua unataka tugombane, umenichoka yani wewe.